Watu wangu wazee, kama kuna kitu gavana imamu itafanya, ni kufunga vitu. Si barabara, si dadab, si mashule. Hii story imewasha mazee manyalis design ya noma. Na umeamua kuipekua live live. Watu wambie kwa nini mazee jo hii story inawashikisha madongo design ya noma. Political manualists na story ya kufunga funga vitu na gova. Kwa majina ni OMG, official Makulukulu genius. Na unajua bwana, mimi serikali nimekuja kuwasoma na nimewagundua hapa nyuma nyuma. Wamegundua solution zao bwana ziko kwa padlock. Eh, simuliona bila magaidi walituzungusha zungusha kidogo kidogo. Si walienda wakafunga refugee camp. Tababu ilioko kofilo. Hata huyu kidero mwenyewe aliona bwana magari sio shida, akagundua ya kwamba ma hii barabara ndio shida. Hata mwenyewe alikanyaga kwato bwana. Kutoka Halinga makaingia wa yake paka Kangemi mfululizo bwana. Alikuja kafunga barabara. Umeona jam mali? Hakuna jam mali. Na ndio kwa sababu ninaona serikali ikitumia tactics kama hizi itakuwa imesuluhisha mavitu mingi sana. For example, akuja hapa sasa kwa serikali ya tourism. Wanalia lia, tourist ni kidogo. Wacha kulia. Shida ndio hii hapa na tunamaliza. So wanakuja kidogo kidogo. Fungia ndani. You know why? Wale wa marelatives wao watashikwa na sindofahamu, washangae watu wao wako wapi. So watakuja Kenya. Fungia tena ndani. However, moreover, Land Rover bado. Kuna huyu mtu anaitwa Sosioni bwana. Ukienda bwana kutazama bwana radio ako ndani bwana. Ukienda bwana kusikiza gazeti yuko ndani. Ukizoma television bado yuko ndani bwana. Sosioni hapo muziki ako kila mahali. Ni shida ni nini? Anatetea walimu kila saa wakigoma bwana. Kitoko kitoko walimu wakimaliza kugoma mawatetea, wanafunzi ndio wamegoma. Kama sasa shida ni shule. Funga shule bwana, weka padlock. Toa hiyo kila kitu watoto waende wafanye homeschooling wasome nyumbani. Simu na wapenga umwa. In fact, mufunga hii ministry department ya education. Mutransfer kila kitu yele kwa ministry of home affairs. Kwa sembuze ususa na hata mimi sunona, nasikia njaa. Nimefunga tai, nimefunga koo, tuone njaa itanifanyia wapi. Rambo kanambo fundo wa mitambo toka kitambo. Haina mambo.